kupiga Batman. Kwanza Superman ni mbaya. Uliko Deadpool. Kumbuki vile Deadpool alatu. Lakini na Deadpool ni mbaya. Na sija chunja na kucha. Mungu na nikunja mkono. Kakaka maka ya kapi. Alafi kamea tena. Siyaki chele wa moto alifinya. Ghost Rider. Kakaka vile alipiga ule shetani mwingine. Ghost Rider na ana. Lakini ayako kwa Avengers. Sinaka na gonga kila mtu. Ghost Rider. Lakini Hulk ni mbaya. Anza katandika The Rock. Iyo ni kweli. Lakini Hulk anaweza katandikwa na Captain Marvel. Kwanza uliona Black Panther vile ni mbaya. Anaweza katandika hadi Hulk. Hadi Hulk. Wasikuki Thanos. Awendo una akili. Thanos. Thanos anakuwa Superman. Nakumbuka mwenye Superman alidunga. Superman anaweza katandikwa na Thanos. Mnafanya nini? Ngoja ni kwanza. Mnafanya nini hapa hivi? Wewe kwanza unakuwa mjeuri sana. Tokeni hapa. Wapigane. Mtandike. Hapana, vita sio mzuri. Unasema tunaniambia unakuja kumtandika. Hapana, vita sio mzuri. Unajua acha nikutandika kaza mzuri. Acha nikwambie. Unajua acha nikwambie. Biblia inasema katika kitabu ya Mathayo, watu wasiwahi tandikana. Eh? Wewe unataka tutandikane sasa, hata katiba yenyewe inasema ukitandike. Ukitandika mtu utaenda uwekwe kwa chela. Wewe ujui maneno. Wewe alafu shika hii rungu, enda ambia mama hujatandikwa. Umegoroswa tu kidogo. Alafu unajua rafiki, mimi tena siogopange vita. Ni maneno, unajua katiba inakataa vita. Unasema vita sio mzuri. Hata hii maneno. Hapa mimi sijakuogopa, lakini ni vile tu Biblia inasema tukataane. Na si eti ni nini mimi. Hapa si.